Story Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa kwanza. Kocha mkuu wa klabu ya Simba Patrick Aussems amesema kuwa ataona fahari kubwa kwa wachezaji wake ambao wameitwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania endapo atafanya vizuri kwa ajili ya timu ya taifa. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, leo saa 1 jioni watacheza dhidi ya Sudan katika mchezo wa kuania kufuzu michuano ya chani inayotarajiwa kufanyika nchini Kameruni mwaka 2020. Akizungumza na waandishi wa habari, Aussems amesema kuwa anaona fahari kwa wachezaji wake wanapoitumikia timu ya taifa, kwani ni majukumu makubwa na yenye manufaa. Napenda kuona wachezaji wakifanya vizuri wanapokuwa kwenye timu zao za taifa. Nitapenda kuona kile ambacho wanakifanya wakiwa na Simba wanafanya tena kwenye timu yao ya taifa, alimaliza kocha Aussems. Wachezaji wa Simba ambao wameitwa katika kikosi cha timu ya taifa ni pamoja na Haruna Shamte, Gadiel Michael, Mohamed Hussein, Erasto Nyoni, Jonas Mkude, Mzamiru Yasin, Hassan Dirunga pamoja na Miraji Asmani.